Bwana nimeungoja wokovu wako, nimezitamani huruma zako. Vifungue vifungo vyangu ninakuomba, uninyanyue. Ee Bwana nimeungoja wokovu wako, nimezitamani huruma zako. Vifungue vifungo vyangu ninakuomba, uninyanyue. Bwana ninakuita, wewe ndiwe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninawaombea watu wangu hawa wote walioko mahali hapa kusikiliza. Wakuze katika roho zao, wakuze katika roho zao, watengeneze pendo katika ulimwengu hawa, wakakue katika imani, wakakue katika wokovu, wakakulie wokovu, watengeneze mfumo. Ee Bwana, wasongeze neno lako, wakafungua masikio yao ndani, wakapata kusikia neno lako, wakapata kulishika, wakapata katika jina la Yesu. Wote tuseme amen. Naomba nisikilize. Wale kuja mbele ambao walikuwa wasoma Biblia leo, wasoma Biblia. Nataka nikufundishe dakika chache. Unaposoma Biblia fanya yafuatayo. Kwanza, tafuta daftari lako kwa binafsi. Sio ile unaokuja nayo kwenye simu, na nyumbani kwa binafsi. Na pili, tafuta biki. Na tatu, tafuta Biblia yako hata kama ni Agano Jipya. Napenda Biblia kubwa, ile ambayo ina references. Unafahamu zile Biblia zinakuwa zina maandishi pembeni ya kukusaidia kwenye mstari huu unafanana na mstari mwingine. Sio? Umeelewa? Tafuta Biblia namna hiyo. Unaposoma, kabla hujasoma, omba kwa jina la Yesu. Mwambie Roho Mtakatifu anifundishe. Biblia inasema Roho Mtakatifu yuko tayari kumfundisha mtu yeyote. La tatu, unapokuwa unasoma usisome kama hadithi. Soma unatafuta nini? Unaelewa? Kwa mfano, unataka kujua habari za utoaji wa sadaka. Andika kabisa utoaji wa sadaka. Kama huo mstari huu, namuulize mchungaji wako, muulize mtumishi wote, nataka mistari miwili ya sadaka. Ukipewa mistari miwili, Biblia ina reference zile, ile Biblia ile. Ukisoma ule mstari unaenda pembeni, inakuambia labda neno hili linafanana na Kutoka sura ya 5. Unaenda kwenye Kutoka, utashangaa umepata maana mkubwa wa sadaka. Sio usome tu hiyo tutaa, soma mstari kwa mstari. Unataka nini? Nataka kujifunza mambo ya uponyaji. Tafuta mstari unaozungumzia uponyaji, nenda kwenye reference, utapata habari pana za uponyaji. Unanielewa? Alafu ulichojifunza wewe andika. Nimejifunza hivi na hivi na hivi. Kesho hivi utadoko hivi, utashangaa unaanza kukua. Umeelewa? Tunapatana, tutaanza kusoma Biblia. Ninyanyua mkono wako kuliende. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Nakuahidi leo. Nitaanza kusoma maandiko. Naomba nisaidie. Naomba nisaidie. Kuelewa maandiko. Kuelewa maandiko. Katika jina la Yesu.
Roho Mtakatifu. Nikumbushe. Siku yoyote ambayo sijasoma. Mtengenezee ndani yangu msukumo wa kusoma hata hiyo usiku wa manane katika jina la Yesu. Amen. Tumefanya kile hapo leo, si ndio? Hebu mpigie Yesu makofi. Hawa.